Evans, tuanze katika upande mzima wa ubora wa Young Africans. Ah, yani ukizungumza ubora Young Africans wamekuwa. Tuachana na ule ubora ambao tunaofahamu kwamba Yanga sijui ni tunajua kile ambacho wanacho kikosea ni bora kwa muda mrefu, lakini kuna ubora ambao ni siri ambayo ni cheat code wanaitaga. Sio rahisi. Sio rahisi watu wengi kuiona. Yes. Sidhani kama kuna kitu ambacho Young Africans watu bado hawajapata nafasi ya kukiona. Vitu vingi vimeonekana. Ila vinatokea kwa wakati gani ndo tatizo. Huenda kikatokea kwenye mechi labda dhidi ya Ken Gold kwenye first half. Wewe uko kikaja kutokea second half. Akili yako umeiweka wamecheza hivi first half na mtu fulani umecheza hivi first half. Huenda hata kwenye mechi yangu watacheza hivi alafu wao wanakubadilishia kitabu. Kava ni lile lile ni Yanga. Kitabu ndani kimebadilishwa. Kwa hiyo ni namna ya timu pinzani kusoma picha ya mchezo yenyewe ilivyo. Na ni kuwa na mwalimu ambaye anaweza kuistart game kuanzia dakika ya kwanza mpaka tunaimaliza first half. Na unajua Young Africans kwenye michezo yao mingi wanapata matokeo mengi kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza imekuwa ni wana start game ya mpinzani. Wapi kuna mashimo? Wapi tukipeleka pressure zaidi inaweza ikawa ni njia sisi kupata matokeo. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu na una timu yako, kuna baadhi ya vitu unatakiwa na vinotes mapema visije kuwa shida kipindi cha pili. Na ukiangalia sasa hivi sehemu yao kubwa ambao wanapenda kuitumia kwenye kufanya mashambulizi ni upande wao wa kushoto. Akili kubwa ukielekeza huko unamsahau Kwasi Otola yao. Yeah. Tatizo lingine. Kwa hiyo Yanga wamekuwa wana maeneo mengi ambayo kwao ni kama silaha, ila hawakuonyeshi moja kwa moja. Tutamtumia Boka, unaona Boka ana overlap, Boka atapiga crossi. Eneo zima la mchezo wewe unaamini Young Africans watautumia upande wa kushoto. Inapigwa tu mpira mmoja, watu wana switch upande, wameenda upande wa kulia. Tunajua ubora wa Kwasi. Ku drive mpira anaweza, kupiga pasi sahihi kwenye maeneo sahihi anaweza, kupiga hizo cutback anaweza, nguvu pia kufunga mwenyewe anaweza. Kwa hiyo huenda asitengeneze nafasi akascore peke yake. Kwa hiyo Young Africans wamekuwa na maeneo mengi ambayo ni bora. Ishu kubwa ni wewe unayecheza na Young Africans umejifunza nini kwenye michezo iliyopita ambayo wamecheza na watu wengine. Yeah. Ile ndo sehemu ya kwenda kuistud, kwa sababu naamini hawaji na game plan moja. Kila mchezo unakuwa na game plan yake. Kama utakumbuka kabla ya mchezo ambao wanakuja kushinda goli nyingi, walimfunga ni Pamba, ndo waliokota chuma za kutosha. Yeah, kabisa. Ni game ambayo walikuja tofauti na michezo yote ambayo wamecheza. Na ukiangalia namna ambavyo Pamba walicheza kwenye kipindi cha kwanza, unaona kabisa yes, Pamba kuna kitu wanacho. Ila angalia ambavyo kipindi cha pili kilikuwa. Kadi nyekundu pia iliondoa kwenye mchezo. Hata wasingepata kadi nyekundu. Kukimbia kile kipigo ilikuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu ya aina ya timu namna ambavyo ilikuwa inacheza. Ni tofauti na Yanga ambayo umeiona kwenye michezo yote ambayo ilitangulia kabla ya mchezo wa Pamba. Kwa hiyo mimi naamini kama ni mwalimu, ile michezo ambayo Young Africans yote yameicheza kwako ni darasa. Namna gani unaweza kuzuia maeneo ambayo Young Africans wamekuwa wanapenda kuyatumia kwenye kutengeneza nafasi. Na ubaya Young Africans wanatengeneza nafasi kwenye maeneo yote ya kiwanja, katikati, kushoto na kulia. Yani wewe unaweza kaamini labda watamtumia sana Boka, unamsahau Stefan Azizki, ni mzuri kwenye penetration pass, ni mzuri pia kwenye kupiga yeye mwenyewe akipata nafasi ya kuiona frame ya goli. Kwa hiyo Young Africans wamekuwa na maeneo mengi bora. Okay. Ni wewe kutengeneza plan yako nzuri zaidi. Mimi naamini kwenye mchezo wa Simba ili yaishi kwenye mazingira salama zaidi, akubali kuwa second team. Vinginevyo akitaka kupishana na Yanga, wenda tukazungumza kilichotokea kwenye msimu uliopita. Wawe second team. Yani kwa aina ya timu yao, ukitaka compete na Young Africans hii, inabidi uwe second team. Vinginevyo, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo iko vizuri kwenye transition. Wanaweza wakakususia mpira ukiamini una uwezo wa kuumiliki, uje upoteze kwenye eneo ambalo ni la hatari na watu wako wote wameondoka. Yeah. Uone balali linalokuja kukukuta. Tunazungumza Maxi ana uwezo wa kukimbia. Tunazungumza Pakome ana uwezo wa kukimbia na mpira na bila mpira. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa na vitu vingi individual kwa mchezaji mmoja mmoja. Alafu na ile tunasema hii ni timu kwa ujumla, wamekuwa na ubora huo. Kwa hiyo mimi naamini Simba ili wawe kwenye wakati mzuri ni wakubali kuwa second team. Wanaweza wakapata kitu ambacho wao wanakihitaji. Ila ukitaka toe to toe na Young Africans,
sioni nafasi ya Simba kupata matokeo. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.